Maswali yalikuwa ni mengi kwenye vijue vya soka, barabarani, kwenye vikundi, kwenye vijue vya kawa. Maswali yalikuwa ni mengi sana, kama kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu unaokuja litakuwepo. Je, unatamani kufahamu kuhusiana na hilo? Karibu ndani ya Mboduke Start Sports Next Level. Binti Po, email dapo, niko hapa na nina taarifa njema kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na Ramadhani Mboduke, mzee wa data, niko naye hapa ataenda kutujuza. Je, msimu unaokuja kuna kombe la shirikisho barani Afrika? Tunafahamu kwa hapa nyumbani Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, watoto wa Kariakoo, wanashiriki kwa upande huo, pamoja na Coastal Union, wana mangushi kutokea pale Tanga, na wanashiriki kombe la shirikisho kwa msimu unaokuja. Je, kombe la shirikisho lipo? Je, kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ratiba ikoje kwa msimu unaokuja? Karibu ndani ya Mboduke Start Sport Next Level. Mimi ni Binti Po na naenda kuungana na Ramadhani Mboduke, mzee wa data. Uko vizuri? Mimi niko vizuri, Imelda. Hofu na mashaka ni juu yako. Mimi furaha poje poje imejaa. Basi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika niko vizuri. Mambo ni mengi na maswali yamekuwa ni mengi. Tuende moja kwa moja kwenye mada kuhusiana na kombe la shirikisho. Je, msimu ujao kutakuwa na uwepo wa kombe la shirikisho? Utujuze kwanza hapa, mzee wa data, umezipata hizo? Why not? Kombe la shirikisho lipo bwana. Hayo maneno mtaani kwamba unajua limefutwa na nini, hapana, hapana. Lipo na ratiba imeshatoka inaonyesha kwamba lipo kama kawaida, kama ilivyokuwa msimu uliopita na msimu kabla msimu uliopita, kwa sababu CAF bado michuano yake ile ya klabu, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho ipo. Lakini pia kuna AFL ile ambayo imeanza Oktoba mwaka jana, ilifunguliwa hapa nyumbani Tanzania kwa Mkapa. Yes, Simba dhidi ya Al Ahli. Ipo vile vile. Kwa hiyo shirikisho kwa lugha rahisi tu kusema ipo, na hii ni kwa mujibu wa wenyewe custodian, wenye mpira wao barani Afrika. Hapa nazungumzia shirikisho la soka barani Afrika, CAF, chini ya Rais Dr. Motsepe. Hivi maneno yalitokea na wapi? Tujuze kwanza hapo kabla tujaenda kwenye ratiba yenyewe. Unajua hizi tetesi kwamba michuano ya kombe la shirikisho imefutwa imetokana na maoni yaliwahi kutolewa na Patrice Motsepe, doctor, ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika, CAF. Aliwahi kutoa wazo hilo kwamba ifutwe michuano ya kombe la shirikisho, badala yake ibaki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ibaki na AFL, lengo hasa likiwa ni kuhakikisha kunakuwa na ushindani zaidi, kwa sababu kutakuwa na mvuto kwa udhamini zaidi, fedha ziwe nyingi zaidi, klabu zipate fedha, na kisha mchezo wa soka barani Afrika uwe na mvuto, sio tu katika bara hili bali pia duniani kote, kuwe na global attention, kuwe na mvuto kwa dunia. Pindi michuano ya klabu ya Afrika inapofanyika, basi kuwe na jicho dunia nzima lijue kwamba nini kinaendelea barani Afrika. Sasa wazo likishatolewa na rais, haimaanishi kwamba ndo tayari utekelezaji, mpaka lipitishwe na wenzake katika kamati ya utendaji ya CAF. Kwa hiyo mpaka sasa swala la kwamba kombe la shirikisho halipo, hakuna swali, hakuna mjadala, lipo. Mzee wa data, tuende kwenye ratiba sasa. Ratiba ikoje na lini itaanza kwa michuano hiyo kwa msimu ujao? Hilo ni swali nzuri, kwa sababu linathibitisha juu ya kile kusema kwamba michuano hiyo ipo Juni 3 mwaka huu, kwa maana ya mwezi huu tarehe 3. CAF ilitoa ratiba yote kwa maana ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ambayo inaeleza vipi kupitia mfumo wao ule wenyewe wanaita competition matching system, ni kwamba kuanzia Julai mosi mpaka Julai, kwa ufupi tu michuano yenyewe kwa mfano inavyofanyika, tarehe 16 mwezi wa 8 na tarehe mpaka tarehe 18 mwezi wa 8 kutafanyika mechi za awali, mchujo wa awali, tunasema first preliminary round, ambazo zitachezwa kwa ajili ya hatua za kuchujiana. Lakini katika kipindi hicho hicho pia mpaka kufikia mwezi wa 10, yani kabla mwezi wa 10, kutakuwa na mchujo pia wa raundi ya pili. Yani wakishachujiana kwenye raundi ya kwanza, raundi ile ya mchujo kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mfano kina Djibouti wanakuanzia huko. Vivyo hivyo na hakika na kombe la shirikisho pia kutakuwa na mchujo. Mchujo ukishafanyika, alafu kutakuwa na mchujo tena. Kwa maana hiyo sasa ni mchujo wa pili, ambao ni raundi ya pili tunaweza kusema. Raundi ya kwanza ile, raundi ya pili. Yote itachezwa kati ya kipindi cha August kabla ya Oktoba, kabla kufikia Oktoba. Kwa hiyo ina maana kufikia mwezi wa 9 mwishoni na August tayari mchujo utakuwa umefanyika, wa mchujo wa raundi ya kwanza, mchujo wa raundi ya pili, na hatimaye kupata timu zitakazofuzu katika hatua ya makundi, ligi ya mabingwa barani Afrika na makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo
makundi sasa yenyewe itafanyika kati ya Oktoba mpaka Disemba, hiyo kwa mujibu wa CAF. Makundi yatakuwa yamefanyika na mwishowe kupata timu zitakazofuzu kwa hatua inayofuata ambayo ni robo finali. Lakini kuanzia mtoano sasa ambayo ni robo finali, nusu finali mpaka finali yenyewe, kwa mujibu wa ratiba ya CAF inaonyesha kwamba itafanyika kati ya mwezi wa tatu na mwezi wa tano. Kwa hiyo robo finali mpaka finali ni mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tano. Hapa sasa ni mwaka 2025 mwakani. Kwa hiyo maelezo nadhani yamejitosheleza juu ya raundi ya kwanza, raundi ya pili, group stage kwa maana makundi na hatua za mtoano mpaka kufikia finali. Ratiba ndio inaonyesha hivyo iliyotolewa hiyo Juni 3. Hiyo ni ratiba ya michuano yenyewe. Tuje kwenye upande wa dirisha lao na namna ambavyo wanasajili wachezaji. Inaanzia mwezi wa ngapi? Kwa mujibu wa CAF, kwanza usajili una madirisha manne kwenye CAF. Madirisha manne tofauti tofauti kulingana na hatua za michuano inavyokwenda. Ratiba inaonyesha kwamba usajili wa awali kwa ajili ya michuano ya hii ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na Kombe la Shirikisho. Tunaposema michuano inamaanisha yote miwili. Mchuano ile ya raundi ya kwanza ya mchujo, ratiba yake juu ya usajili ni Julai mosi mpaka Julai 20. Kila timu inatakiwa iwe imeshakamilisha kupeleka orodha ya majina wachezaji itakao watumia kwa ajili ya raundi hiyo. Sasa zile klabu ambazo zinashiriki hatua hiyo maana zitakuwa tayari zishapeleka majina kufikia Julai 20. Lakini kuanzia Julai 21 mpaka Agosti 31 ni majina tena yanaruhusiwa kwenye usajili kwa ajili ya raundi ya pili. Hilo dirisha la pili. Alafu kuna dirisha la tatu. Dirisha la tatu lenyewe ni kwa ajili ya kushiriki group stage kwenye hatua ya makundi. Timu ikitaka kujiimarisha zaidi inaweza ikapeleka wachezaji pengine wa nyongeza na vingine itakavyoona. Lakini hiyo sasa itakuwa ni Septemba mosi mpaka Septemba 30. Ndio kwa ajili ya usajili hatua ya makundi. Dirisha la tatu hilo. Dirisha la nne lenyewe sasa ni nyongeza wachezaji. Timu kwa sababu mpaka kufikia Disemba kama unakumbuka vizuri ni mwisho wa hatua ya makundi. Hatua ya makundi tumesema ni Oktoba mpaka Disemba. Sasa kufikia Disemba maana yake hatua ya makundi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo timu sasa zitakuwa na uwezo wa kuimarisha vikosi vyao katika hatua ya mtoano, kwa maana ya robo finali mwezi wa tatu mpaka finali ambayo itafanyika mwezi Mei. Sasa kwa sababu hiyo CAF inatoa uhuru wa kuimarisha zaidi vikosi kwa klabu ambazo zitakuwa zimefuzu hatua hiyo. Hatua hii itafanyika kati ya Januari mosi mpaka Januari 31 ambapo klabu zitaruhusiwa kusajili wachezaji wapya saba kwenye kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Kati yao saba, wanne naruhusiwa kuwaondoa kati ya wale ambao walishawasilisha katika madirisha mengine. Ikiwamo dirisha la kwanza, la pili, la tatu. Wanaruhusiwa kuondoa wachezaji wanne wakaongeza wanne wengine wapya, ama wakaleta wachezaji wapya watatu, wanne, watano, lakini ukomo ni saba. Kwa sababu wanajua kuna injuries, naweza kawa kufikia hatua hiyo kuna baadhi ya wachezaji wamepata majeraha ambayo hatawawezesha kutoa ufanisi unaohitajika kwa timu katika hatua ya mtoano mpaka kufika finali. Sasa ili michuano iendelee kuwa na ubora, iendelee kuwa na mvuto, ushindani uwe mkali, timu zinapaswa kuwa na vikosi imara. Timu zinapaswa kuwa na wachezaji ambao inawaamini kwamba hawa ndio watatufikishia malengo yetu ya kutoa ubingwa ama Ligi ya Mabingwa Barani Afrika ama Kombe la Shirikisho. Kwa sababu hiyo ndio maana kuna dirisha hili la kuongeza, kuimarisha vikosi kwa wachezaji saba katika kipindi hicho nilichokieleza cha Januari mosi mpaka Januari 31. Kuna mtu atakuwa anajiuliza, amekaa na tutazama na waza, je, kwa upande hapa nyumbani wachezaji 12 wa kimataifa. Yeah. Upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limeruhusu wachezaji 12 wa kimataifa. Watakuwa wanajiuliza huko CAF ukomo wachezaji wao ni wangapi, na wanatamani kwenye kikosi cha kila timu moja kuwa na idadi ya wachezaji wangapi. Wow, swali zuri sana. Ni kwamba kwa mujibu wa CAF kwenye kanuni zake za michuano yake ikiwamo michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika regulations zake, swali unalouliza linapatikana katika kifungu Roman 5 tunasema. Kwenye namba za Kirumi sioneka vie, Romani 5 namba 5 ndio kinaeleza juu ya usajili wa wachezaji, masuala ya idadi yao, lini majina yawasilishwa na kitu kama hicho. Sasa kwenye kanuni za michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kwa mfano, lakini pia kwenye Kombe la Shirikisho, idadi ya wachezaji wanaoruhusiwa kusajiliwa maximum ni wachezaji 30. Kwa hiyo ni kama Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kwenye nako ni wachezaji 30 kama unakumbuka vizuri. Isipokuwa utofauti ni kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imeweka ukomo juu ya wachezaji wa kigeni kwamba ni 12. Kwenye michuano ya CAF hakuna swala la uraia kwamba wachezaji wa kigeni wawe hivi, wachezaji wa nyumbani wawe hivi. Hiyo mtajua wenyewe. Shukrani sana. Shukrani jazilan.
Mdau wa kimichezo huyo ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na uwepo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao. Maneno yalikuwa ni mengi sana kuwepo na michuano hiyo, lakini ameweka sawa hapa msimu ujao na ratiba imetoka, na amekuonesha namna ambavyo ratiba nzima itakavyowepo katika mashindano yote ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Binti Po Imelda Po, endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats. Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu, tutakupa taarifa upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757 59 96 66.